naitwa Immaculata Charles Kelario. Mimi ni muuguzi mkunga kwa miaka 11 sasa. Kwa kweli ni kazi ambayo naipenda sana sana sana. Kituo cha Kamena kimeanzishwa mwaka 2021 mwezi wa 11. Kijiji hiki na zahanati hii ina population kubwa kidogo 6900 na tuna vituo vya afya viwili. Cha karibu kiko kilomita 5, cha mbali kiko kilomita 9 hadi 10. Ni rahisi kufika kutoka hapa, lakini sio rahisi kwa wagonjwa wetu kwenda moja kwa moja kule. Katika jamii kila mtu ana mtazamo wake. Kituo hiki kimeanza ndani ya miaka 4. Miaka 2 nimeishi bila mwanga na niko peke yangu. Nimefanya kazi kuhudumia kina mama mpaka majumbani wanakufuata. Jamii yangu kwa upande wangu inanichukulia kama mtu muhimu sana katika kuwasaidia kina mama. Wakati sina mwanga wa sola, kazi ilikuwa ni kwa mashaka kwa sababu tuna contamination. Sababu wakati wa kujifungua mama, wakati wa kushika damu, kwa mara nyingi unakuta tochi uitoi, weke mdomoni, weke huku. Kwa inaweza inaletezea kupata magonjwa ya kuambukiza. Upatikanaji wa umeme kwa mama ambaye anaenda kujifungua ni vizuri sana ukiwa na umeme. Sababu muda wote unapata matatizo. Unaweza kusukuma mtoto akadondoka hata chini, giza aone. Ukiwa na umeme unaona, unaweza kusukuma lile kondo la nyuma likakata hali yako giza. Ukiwa na umeme unaona. Nilivyoona wiki sola naletea sola, mimi nilifurahi maana najua ndio apitia ni yapi. Sababu niko mzoefu katika kazi za giza kwa miaka mingi. Sasa ina sola, Doppler ninayo, tochi ya usoni ninayo. Kwa ni rahisi kutambua shida yoyote ile anayo mama, sababu mwanga unatosha kupita kila sehemu. Mtoto wa kwanza sijajisikia vizuri kwa sababu ilikuwa giza. Nilisubiria hadi asubuhi ndio nikamuona mtoto. Lakini kwa sasa hivi ambapo nimejifungua leo nimekuja saa 9. Nimeweza tu kujifungua saa 9 hiyo nikamuona sababu ulikuwepo umeme. Ombi langu ni kiji kuwaomba muwe na moyo huo wa kuweza kuendelea zaidi kutuboreshea huduma za mwanga katika vituo vyetu, kwa sababu inaleta chachu, inaleta jamii inapata huduma nzuri, inafanya watumishi wanakuwa very comfortable na kazi zao. Kwa tunatafuta mwanga ulipo.